Yesu asifiwe. Bwana Yesu watukuzwe tena. Wale mnaonitazama katika runinga yetu ya Kingdom TV, ningependa kuwasalimu siku ya leo. Mungu awabariki. Kama vile nimekuwa nikija kwenu, naitwa Apostle Francis Maingi wa Champions of Christ Church International hapa Limuru. Nashukuru Bwana wa mabwana ametuweka mahala hapa. Tuko nyuma ya Ketia supermarket ambayo iko hapa stage, na tukanisa letu linapakana na Bata Shoe Kamban. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kuambia karibu wakati wowote una nafasi kuabudu pamoja nasi kila Thursday jioni kuanzia saa 10 tuna ibada hapa, na kila Friday kuanzia saa 8 tuna ibada ya one on one, na Mungu wetu atawabariki. Jumapili zetu kila asubuhi tunaanza ibada zetu saa 2, ibada ya kwanza inaisha saa 5, na tunakuwa na miracle service ambayo inaanza saa 5 mpaka saa 8. Kwa hivyo karibu sana. Nambari ya simu iko hapo, angalia kwa runinga yako hapa chini, na Mungu atakubariki. Wakati wote unaweza piga hiyo simu na Mungu wetu atatubariki sana. Leo Bwana mabwana amenijalia neema na amenituma kwako nikakutangazie ya kwamba hawatakuweza. Mungu amenituma nikuambie ya kwamba hawatakuweza. Kwa hivyo ningelipenda ya kwamba tumshukuru Bwana wa mabwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa sababu ya kila mmoja anaosikia sauti hii na wote ambao wanaonitazama kupitia Kingdom TV. Bwana wa mabwana, naomba uwabariki, ninaomba neema yako ishuke juu yao na uwatendee, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, mtu sema amen. Ningependa tusome katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza pale 17 mpaka 19. The book of Jeremiah chapter 1 verse 17 to verse 19. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema hivi katika hicho kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 17. Haya basi wewe jifunge viuno. Haya basi wewe jifunge viuno, ukaondoke ukawaambia maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Mstari wa 18. Biblia inasema hivi: maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wote wa nchi hii. Mstari wa 19. Biblia inasema hivi: nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Msikilizaji wangu, hili neno ambalo tumesoma katika Yeremia, ukiangalia kuanzia pale mwanzo katika hii kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza, kianzia mstari wa kwanza kupanda juu, utapata ya kwamba Yeremia alitumwa na Mungu kama vile Mungu amenituma leo kwako. Na Yeremia ndani yake akawa na shaka, akauliza itawezekanaje, maana ninaelewa kuna wachawi, kuna waganga, kuna mapepo, kuna ngome za kishetani zilizo na nguvu. Itakuwa namna gani mimi Bwana mabwana anitume? Nitadili na hao watu namna gani? Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Yeremia akasema, Bwana, mimi ni mtoto. Akaambiwa ya kwamba na Mungu, usiseme wewe ni mtoto, maana mahali nitakutuma utaenda, nitafanya uso wako mgumu mbele yao, maneno nitakao kutuma ukawaambie utawaambia. Kama vile siku ya leo watu wengi wanaongopa sana, unapata ya kwamba umeokoka, wewe umeamini kuna Mungu, lakini unauoga kwa sababu
alijiangalia akaona ya kwamba mimi ni mtoto. Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto. Ukisoma mstari wa 10 hapo Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 10 inasema, tazama kuanzia leo nimekuinua juu ya mataifa, nimekuinua juu ya falme, kuangusha chini, kupiga, kumea na kupanda. Mungu ametupa mamlaka. Yeremia akaambiwa na Mungu, nimekupea mamlaka. Siku ya leo ufai kusahau mpendwa, ya kwamba ukiwa ndani ya Bwana wa mabwana, ukiwa ndani ya Yesu, kuna mamlaka ambayo umepewa, na sio juu ya vitu hizi ndogo, ni juu ya falme na juu ya mataifa. Taja falme zote unajua, iwe ni ufalme wa wachawi, iwe ni ufalme wa waganga, iwe ni ufalme wa wapinga Kristo, iwe ni ufalme wa nguvu za giza, iwe ni falme aina gani, Mungu amekuinua juu ya hizo falme. Anasema ya kwamba zile nguvu nimekupea na mamlaka ni kumea, na ukitaka kupanda unapanda. Amekupea nguvu za kuangusha chini ngome za kishetani, umepewa mamlaka. Na ndiposa Mungu amenituma nikuambia leo, hawata kushinda wachawi unaoogopa, hawata kushinda mapepo yanayokuinda, hawata kushinda wewe. Hao waganga na wachawi washirikina waovu ambao wamepanga njama kinyume chako, hawata kushinda. Maana tunapoitwa na Bwana Yesu, tunapompokea, tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yako. Basi Yeremia akawa anajiangalia, akawa anaona mimi ni mtoto mdogo. Mungu akamwambia usiseme wewe ni mtoto mdogo. Akaambiwa, tazama leo nimekuinua juu ya mataifa, nimekuinua juu ya falme, nimekuinua wewe ili kung'oa na kuangusha chini, kubomoa na kujenga. Mungu wetu anaweza. Na ndiposa ukiendelea kusoma haya maandiko, ndiposa utafika katika ule mstari tumeanza kusoma hapo Yeremia 1 mstari wa 17. Mungu akamwongelesha, akamwambia kwamba nitakuwa pamoja nawe. Anasema hayabas, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote ambayo nitakayo kuamuru. Wakati unasikia neno la Mungu linasema jifunge viuno, ni kumaanisha kwamba jikase, kataa unyonge, kataa udhaifu, kataa uoga, chukua njia, anza kwenda mbele. Akamwambia ya kwamba, maana utawaambia au wachawi, au washirikina, au wanaokuzuia, au wanaokuinukia, au maadui, au wanaopinga, utawaambia yale maneno ambayo nimekuamuru. Nataka nikuambie unanisikiza, Mungu ametutuma, kuna maneno Mungu ametuamuru tukayanene. Na ndiposa nimekuja kunena siku ya leo bila wasiwasi wowote, bila kukata tamaa, nimekuja kutangaza juu ya maisha yako, hawatakuweza wale wanaopigana nawe, hawatakuweza wale wanaotupa urisi kinyume chako, hawatakuweza wale wanaokuroga, hawatakuweza wale wanaotuma magonjwa, hawatakuweza wale wanaokuwekea mitego, hawatakuweza wale wanakuchimbia shimo, hawatakuweza silaha zote wameandaa kinyume chako, hawatakuweza. Mungu wetu anaweza. Kuna neno ambalo linanifurahisha sana ambalo liko katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 linasema ya kwamba hakuna silaha iliyoandaliwa kinyume chako itakayofaulu. Hakuna uchawi ulioandaliwa kinyume chako utakayofaulu. Hakuna uganga, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna maneno, hakuna laana iliyoandaliwa kinyume chako
yako itakayofanikiwa. Na utahukumi kila maneno yatakao kuwa kinyume chako hata siku ya hukumu. Maana huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu, asema Bwana wa mabwana. Ukisoma neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna chochote kitakacho kudhuru kwa njia yote. Nothing shall harm you by any means. There is nothing that shall harm you by any means. Hata kama ni kombora ya aina gani wameandaa kinyume chako, haitakuweza. Hata kama ni nguvu za giza wameandaa kwa njia gani, hazitakuweza. Hata kama wametoa dhabihu za aina gani kinyume chako, hawatakuweza. Mungu akitumana anatumana kama ameandaa tumishi wake ili akapambane, na sio kupambana ashindwe, ni kupambana na ashinde. Nikuwa naangalia kitabu cha Kutoka, Exodus, nikaona inasema ya kwamba ukisoma Exodus mlango wa 20 na hata kwenda kule 23, maandiko inasema ya kwamba ati hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna urusi juu ya Israeli. Wewe ndio Israeli ya leo, wewe ndio Myahudi wa leo, wewe ndio Mwebrania wa leo. Hakuna uchawi, hakuna urusi, hakuna nguvu za giza zitakao tawala kinyume chako. Sina taswishi na sibahatishi ninapokuambia wewe nani, tazama na wewe nani, sikiza ya kwamba hawatakushinda, hawatafaulu kinyume chako. Pale tumesoma mstari wa 18, Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 18, inasema ya kwamba maana nitakufanya mji ulio na boma, nitakufanya kuwa kama chumba ya shaba. Ukijaribu kwenda pahali ambao kuna mji ambao kuna boma, umezingirwa, utatafuta pahali pa kupitia na hautaona. Utatafuta pahali pa kupenya, hautaona. Lazima uruhusiwe kuingia. Hivyo ndivyo Bwana Mungu anakufanya. Wachawi wakitafuta njia ya kuja kwako hawataipata, hawatafaulu. Mapepo yakitafuta njia ya kuja kwako kwa biashara yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa baraka zako, kwa anga yako, hawatapata njia. Maana Mungu amekufanya kuwa mji ulio na boma, tena amekufanya kuwa kama chumba ya shaba. Maanake wewe ni kama chumba, wakijaribu kutupa mishale yao inapata ya kwamba ina uwezo juu yako. Wakijaribu kutuma uchawi wao wanapata uchawi wao hauna uwezo juu yako. Wakijaribu kunena maneno yaliyo kinyume nawe wanapata maneno yao, haiwezi kufanya kazi kinyume chako. Nimetuma na Jehova nikuambia hawata kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu ambaye aliinua Kingdom TV aliinua kwa sababu ya wakati kama huu, ili anitume kupitia mtandao huu wa Kingdom TV, Kingdom TV Facebook na hata katika YouTube zetu, ni kutangazia ya kwamba hawata kushinda, hawata kuweza, hawata kuvumilia, hawata kunyanyasa jamaa zao, mipango yao na vile wamejipanga kukuangamiza itakuwa bure. Maana Mungu wetu anaweza. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba mstari wa 18, maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Kwa hivyo Bwana wa mabwana aje kuinua tu, aje kulinda tu kwa sababu ya kamoja ama kingine, amekulinda kwa sababu ya wao wote, wao wafalme
lakini hawata kuweza. Ndiye aliharibu kazi yako, lakini hawata kuweza. Ndiye aliharibu ndoa yako, lakini hawata kuweza. Ndiyo, wamefanya mambo yako siende sawa, lakini hawata kuweza. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, pigia Yesu makofi mazuri. Maana Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anatosha. Hata wewe ukiwa hapa, hata kama uko nyumbani, hata kama unaniangalia ukiwa gerezani, hata kama unaniangalia ukiwa kwa njia, hata kama unaniangalia ukiwa shuleni, hata kama unanitazama ukiwa hospitali, nataka nikuambie Mungu wetu anaweza. Hata kama uko kwa biashara yako, nataka nikuambie Mungu wetu anaweza. Hawa maadui hawata kushinda. Chenye kilipangwa na kuzimu akitafaulu kinyume chako. Chenye kilipangwa na nguvu za giza akitafaulu kinyume chako, kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 19 ndio unanifurahisha zaidi katika hii kitabu cha Yeremia 1:19. 19 inasema hivi: watapigana nawe lakini hawatakuweza. They shall fight against you, but they will never prevail against you, says the Lord, for he is there to deliver you. Bwana mabwana anasema, hawa wachawi, hawa waganga, hawa majini, hawa mapepo, hizo nguvu za giza, hizo urusi, zitaamuka kupigana nawe, lakini hazitakuweza. Maana uko peke yako, na kutangazia leo, hauko peke yako, kuna Mungu ako pamoja nawe, Jehova ako pamoja nawe, Roho Mtakatifu ako pamoja nawe. Watapigana nawe, hawatakuweza, maana Jehova yupo pamoja nawe ili akuokoe, asema Bwana wa mabwana. Nini inakuangusha siku ya leo? Nini inakutatiza siku ya leo? Neno la Mungu linasema ya kwamba tutakumbwa vitu vyenye sumu na hazitatudhuru. Tutashika nyoka na nyoka wala haitatuuma. Huyo ndiye Mungu wetu. Kile kinahitajika siku ya leo, mpenda, ni waamini. Labda uko hapo hujaokoka, labda uko pale wewe ni mlevi, labda uko pale unapitia mambo mazito, labda uko pale na ulibaksimaji katika wokovu, na wewe ambaye unanisikia ambaye umeokoka, ninataka nikuambie ya kwamba hauko peke yako. Huyo Mungu wetu anaweza. Kile unahitajika ni mwamini Bwana Yesu leo, umwamini Bwana wa mabwana. Maana anasema wale waliomwamini walifanyika kuwa wana wake. We are sons in the kingdom of God. Sisi ni wana katika ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati Mungu ako pande yetu, ni nani atakuwa kinyume chetu? Maandiko inasema ya kwamba kama Mungu yuko pamoja nasi, ni nani tutakayemwogopa? Sijui nini kinakutisha usiku wa leo, sijui ni nini kinakutisha wewe mchana wa leo. Kuna Mungu anaweza. Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 91, ukianza kusoma pale mstari wa 5, ya kwamba hautaogopa kiongozi cha usiku, hautaogopa mshale urushao mchana. Elfu watakuja upande wako na elfu 10 upande wa kulia, lakini hakuna yule atakaye kuguza. Ninakuja kukutangazia, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna pepo itakaye kuguza. Wale wametumwa kuguza mali yako hawatakuwa na uwezo, hawatakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Unahitajika kumwamini Bwana Yesu leo. Unahitajika kumwamini mfalme wa falme leo. Unahitajika kumwamini Simba wa Yuda siku ya leo. Wewe ambaye unanisikia, mwamini Bwana ama Bwana. Labda umetafuta tiba ya ugonjwa ambao uko nao na hujafaulu. Umeenda hospitali 1, 2, 3, 4, 5. Umeenda hata hospitali zaidi ya 15 na hujapata tiba. Umekuwa kama yule mama aliyevuja damu kwa miaka 12, akajaribu tiba haikupatikana, akaenda kwa madaktari haikuwezekana, akaenda kwa waganga haikuwezekana, akajaribu kubadilisha diet yake, kile ambacho anakula na kile anakunywa haikuwezekana. Lakini ikafika siku moja, akukawa na umati mkubwa, Bwana Yesu akiwa pamoja
pamoja na wao na wakitembea. Yule mama akasema ndani ya moyo wake, ninaamini Yesu nimesikia anatenda makuu. Nimeona watu wengi wametendewa. Nimepokea shuhuda watu wengi wametendewa. Lakini mimi tu ninguze pindo la vazi ya Bwana wa majeshi na nitapona. Hata kuenda request maombi. Hakuenda amwambie Bwana Yesu, ninaomba ya kwamba uniombee, nimepitia hii shida ya kuvunja damu miaka 12. Aliamini ndani yake. Oh, napenda hii. Aliamini ndani yake. Akasema nikinguza pindo la vazi ya Bwana Yesu, naamini nitapona. It shall be well with me. Akaamua atapenya katikati yao. Wakati mwingi kupenya katikati ya mambo ama katikati ya watu ama katikati ya wakuu sio rahisi, lakini kwa sababu ya imani ambayo huyu mama aliamini ndani yake, aliamini ya kwamba hata kama sitawahi muona Yesu tena, hata kama mimi si anijui na sina wakati wa kujielezea na sina mtu wa kumwambia hebu ambia Yesu ni kwa hivi na hivi, aliamini ndani yake nikisongea kwake na ninguze pindo la vazi lake nitapona. Yule mama akaamua, akaanza kupenya. Imani yake inamwambia ondokea huyo mtume, ondokea huyo nabii, penya katikati ya wanafunzi wa Yesu, hata kama hawa ndio hasa sasa, penya katikati yao. Akasonga, akanguza pindo la Bwana Yesu kwa sababu ya ile imani. Muujiza yako siku ya leo unahitaji imani. Sijui uko wapi, labda unanitazama ukiwa gerezani uko ndani. Nasema unahitaji kuamini tu Bwana Yesu atakufikia hapo hapo gerezani ndani. Yesu, kwa Yesu hakuna distance, atakuguza tu ukiwa hapo. Labda uko hapo hospitali na hata kuongea huwezi kuongea, hata kunena huwezi kunena, ni sauti tu unasikia. Unajaribu kufumbua macho, uone ni nani ambaye anaongea, huwezi kuona. Unanisikia tu hapo, amini. Yesu anakukomboa sasa, maana wakati wako umefika wa kukombolewa, wakati wako wa kushindaniwa na Yesu umefika. Yesu amenituma nikuambie, arata kushinda magonjwa, arata kushinda mapepo, arata kushinda majini, arata kushinda maadui kiasi ni maikiro, arata kushinda. Yesu yuko hapa akutetee. Wewe unahitajika uwe na imani. Maana Yeremia 1:19 ametuambia watapigana nawe na watafaulu. Nimetumwa na Yesu nikuje kukuambia wale wachawi wanakutishanga hawatafaulu kinyume chako. Hawa maadui wa kiasili na wakiroho ambao wametishia maisha yako hawatafaulu kinyume chako. Hawa wanaopigana nawe hawatafaulu kinyume chako. Neema ya Bwana inatawala juu ya anga yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, Bwana wa mabwana anaweza. Mfalme wa falme anaweza. Sijaona na mtu ambaye alimwamini Bwana Yesu, Yesu akamwabai akamwabisha. Sijaona na mtu ambaye alimwamini Bwana wa mabwana na maisha yake akabaki njizi ya mivyo. Sijaona na mtu alijiunganisha na Bwana Yesu na akabaki njizi ya mivyo. Neno la Mungu linatuambia popote Yesu alienda alitenda mema. Leo amekuja kutenda mema kwako. Leo amekuja kubadilisha maisha yako. Leo amekuja kuleta ushindi juu yako. Watashindana nawe lakini hawatakuweza. Watapigana na wewe na hawatafaulu kinyume chako kwa jina la Yesu Kristo. Mwana mzee mmoja aliyeitwa Batimayo. Batimayo amekuwa ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Amekuwa kipofu aoni, amekuwa apega, anaomba nisaidieni. Wewe wajameni, sioni, siwezi fanya kazi, nisaidieni nipate chakula. Wewe wajameni, sioni, mimi ni kipofu, nisaidieni angalau nipate nguvu niweze kusomesha watoto wangu shule. Wewe mimi ni kipofu na wewe unalia. Wewe wajameni, nilipata na
kusumbua blood pressure. Ah, uko na epilepsy. Mungu wetu anaweza. Kama Batimayo alikuwa analia, siwezi kuona sijui nifanye namna gani. Na Batimayo akaipana, akasikia watu wanapita, watu wanapita, akauliza kuna nini? Akaambiwa mwana wa Daudi, Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapitia kwa hii barabara. Akasema ya kwamba nimeteseka ya kutosha, nimeangaika ya kutosha, laiti Bwana Yesu aniponye siku ya leo. Watu wakamwambia nyamaza. Akaitana, Rabi, akaitana, Yesu mwana wa Daudi. Wakamwambia nyamaza, unapiga kelele, unapigia mkubwa kelele, unapigia mwalimu kelele, unapigia mtumishi wa Mungu kelele. Wakawa wanamnyamazisha. Labda siku ya leo kuna maadui wanakunyamazisha, kuna mapepo wanakunyamazisha, kuna wachawi wanakuambia wacha kwenda hiyo kanisa, kuna wengine wanakuambia usitoe hiyo sadaka, kuna wengine wanasema kwamba ni faida gani umepata kwenda katika nyumba ya Bwana, kuna wengine wanakuuliza wewe, watu wameenda na magari, watu wanafuka mipaka, watu wameinuliwa, ni nini umepata kutoka kwa kuabudu Mungu na kuokoka? Wanakupigia kelele, wanakuambia nyamaza. Batimayo hakusikia hiyo. Waliendelea kumwambia nyamaza, unapiga kelele. Yeye akasema hapana, sitanyamaza. Akakataa kunyamaza. Na mimi Yesu amenituma leo nikuambia, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamazishwa na wao, usikubali kunyamazishwa na wao. Ita Yesu. Wale wanakupinga usiende usiku, wewe endelea kupaza sauti omba. Wale wanakuambia usifunge na kuomba, endelea kufunga na kuomba. Neema ya Bwana mabwana inashuka juu ya maisha yako, maana neno limesema ya kwamba watapigana nawe na hawatakuweza. Nitakurudia hiyo, nikwambia hawatakuweza. Batimayo ambaye ni kipofu hakukubali wamnyamazishe. Neno la Mungu linasema mara ghafla wakamwambia, amekusikia, anakuita, anakuita. Akachukua, sijui ni blanketi alikuwa amejifunika ama ni kikoro ama nini, akaweka kando, akatembea, akaelekea Yesu. Akauliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, nipone. Akaambiwa, pokea muujiza wako. Akapona. Na wewe unapona siku ya leo. Yesu amenituma nikuambie ya kwamba watapigana nawe na hawatakuweza, watashindana nawe na hawatakuweza. Amenituma nikuambie hawatakushinda. Wachawi hawatakushinda, mapepo itakushinda, nguvu za giza zitakushinda. Wewe kuna Mungu mkuu amesimama pamoja nawe. Nataka umwamini Bwana Yesu, maisha yako inabadilika. Kama uko hapo, labda uko gerezani, uko hospitali, uko nyumbani, uko kwa biashara yako, uko barabarani, uko shuleni, uko popote pale, uko ama hata uko kwa kanisa na unatutazama, nataka umwamini Bwana Yesu. Labda ulirudi nyuma katika wokovu, ama uko hapo hujaokoka na ungependa kuokoka, omba hili ombi, umpokee Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, natubu dhambi zangu na makosa, nisamehe, futa majina yangu kutoka kitabu cha kuzimu, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo na kuendelea, mimi ni wa Yesu Kristo. Nakataa na ninapinga kila maagano yote ya kishetani na madhabahu, ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Nafanya agano moja ya damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani juu yangu. Sasa na milele mimi nimeokoka. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Asante Bwana wa majeshi, maana umesikia kilio changu. Asante maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeamini na nimeokoka. Sema amen. Kama uko hapo umeomba hiyo ombi, umeokoka, tafuta kanisa ambalo linaabudiwa katika roho na katika kweli, na utamuona Bwana wa mabwana, na usimame katika wokovu na umwamini Roho Mtakatifu, atakusaidia. Na kama unaweza kufika hapa katika kanisa letu la Champions of Christ Church International hapa Limuru, karibu sana. Na unaweza tutafuta kwa hiyo nambari na Mungu atakubariki. Wewe ambao ni mgonjwa, wewe unapitia mambo mazito, wewe ambao umepigwa vita, nataka tuombe na wewe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila kazi zote za kuzimu, na sambaratisha ngome zote za shetani, na sambaratisha utawala wa giza katika jina la Yesu Kristo. Ninashika mateka
maadui wa kiasini wa kiroho, mapepo na mizimu inayopigana na watu wako, na iteketeze kwa moto ulao, maana imeandikwa wewe ni Mungu moto ulao, na unajibu kwa moto, na achilia mishale ya roho maovu, niangamize utawala utawaingiza, wa maneno nasi umetuambia katika Yeremia 1:19 watapigana nasi na hawatatuweza. Natangaza msikilizaji wangu atawezwa na nguvu za giza. Pokea uponyaji wako, pokea uhuru wako, pokea baraka zako, pokea neema mpya. Nyota yako iliibiwa, natangaza ikurejeshwe. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hitaji lolote ulio nao, pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini. Sema amen. Pokea muujiza wako mahali ulipo, na neema ya Mungu ikutoshe. Kama vile nimesema, naitwa Apostle Francis Maingi wa Champions of Christ Church International hapa Limuru. Kila Jumapili tunawakaribisha kuanzia saa 2 asubuhi, ibada ya kwanza na ibada ya miracle kuanzia saa 5, na Mungu atawabariki sana. Ni mimi wenu tena hapa, mtumishi wa Mungu katika Kingdom TV. Tukutane wakati kama huu wiki ijao. Neema ya Mungu iwatoshe, na wapenda sana. Amani iwe pamoja nanyi. Amen. Amen.